Hello guys, naitwa Salma Mbuta. Ningependa kuwakaribisha sana katika kipindi hiki kiitwacho Uhalifu na Haki. Kama kawaida leo tunakutana tena kwa mara nyingine tena. Ningependa kuwakaribisha sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakuomba tafadhali karibu sana. Ila kama wewe ni member wa hii channel, pia nakuomba ungana nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho nitakapofikia. Kama kawaida ningependa tu kuambia kwamba dhumuni ya kutengeneza kipindi hiki ni kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali ambao wamepata matatizo ya kiuhalifu sehemu tofauti na kuwa nazichukua kesi zao na zizungumzia ili kuwapa ukaribu watu ambao wamepata matatizo hayo ya kiuhalifu. Na kwa upande mwingine ukiangalia jambo hili linaweza likawasaidia watu ambao hawajapata haki zao ili kuweza kupata haki zao, na hata wale ambao wameshapata haki zao, basi ni vizuri tukizungumzia wanakuwa wanapata ukaribu kwa namna moja ama nyingine. Bila kupoteza muda, ningependa kwenda moja kwa moja kwenye kesi yetu ya leo. Kesi yetu ya leo imetokea maeneo ya London huko UK. Kesi yetu ya leo ni ya binti SABENA NESSA. SABENA NESSA alipoteza uhai wake akiwa bado mdogo sana. Ndo kwanza alikuwa na umri wa miaka 28. Kwa historia tufupi ya SABENA, alizaliwa huko London, UK. Lakini wazazi wake walikuwa watu wa kutoka Bangladesh, India. Kwa hiyo babake SABENA na mama yake walijaliwa kupata watoto watatu, wote wa kike watupu, ikiwemo SABENA na dada yake na mdogo wake. Kwa hiyo ndo familia ilikuwa imekamilika, na kwa wanavyomzungumzia wazazi wake kwamba SABENA toka alivyokuwa mdogo alikuwa ni mtoto ambaye msikivu, mwerevu. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa elimu, kwa upande wa SABENA alikuwa amejitahidi sana vizuri tu kwenye masomo yake. Alikuwa amesoma vizuri na ndoto zake akiwa mkubwa alikuwa anapenda kuwa mwalimu. Kwa hiyo alikuwa ameweka jitihada sana katika elimu yake ili kuhakikisha atimize ndoto zake na ili aweze kupata kazi ambayo alikuwa anaitarajia. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zinazidi kwenda 2020, SABENA akafanikiwa kupata shahada katika upande wa ualimu, na kusema kweli alikuwa amefurahi sana. Hata wazazi wake walikuwa wamethibitisha kwamba alikuwa aamini kwa kitu ambacho kimetokea. Yaani unajua mtu alikuwa amefanya kazi kwa bidii, au naweza nikasema alikuwa amesoma kwa bidii ili aweze kuja kupata kazi yake hiyo ya ualimu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, SABENA akaanza maisha yake ya kutafuta kazi, akafanikiwa kupata kazi, na kwa haraka kabisa akaanza hiyo kazi na maisha ya kujitegemea yakawa yameanzia pale. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 9 2021 ndo siku ambayo SABENA alikuwa amepoteza uhai wake. We now know that night SABENA NESSA was off to meet a friend. She left her home, which is just 2 minutes from here, and walked through this park. She was heading to a local pub, which is just behind the trees here. The journey should have taken, police said, around 5 minutes, but she never made it. Miss Nessa's body was found the next day in the same park in southeast London by a passerby. Police believe the teacher may have been murdered by a stranger. Maybe you saw someone acting strangely inside the park or running away from it. If you were in the area, please think back and let us know if you have any information. Hiyo siku naweza nikazungumzia kwamba kwa upande wa SABENA ilikuwa kama siku nyingine za kawaida. Alikuwa ameenda zake kazini, amerudi, ila siku hiyo alikuwa amepanga yeye na marafiki zake watoke, kwa sababu unajua tena Ijumaa inaamkia weekend, Jumamosi. Kwa hiyo akapanga yeye na marafiki zake watoke ili wakapate chakula cha usiku sehemu. Kwa hiyo siku SABENA alikuwa amejiandaa ili aweze kwenda kukutana na marafiki zake, na kwa sababu hapo walipokuwa wamepanga kukutana na marafiki zake hapakuwa mbali sana. Kwa hiyo SABENA akaamua kutembea tu kutoka pale nyumbani kwake ili kuelekea kule ambako alikuwa amepanga kukutana na marafiki zake. Kwa hiyo SABENA alivyoanza safari yake ya kuelekea hiyo sehemu ambayo alikuwa amepanga wakutane na marafiki zake, unajua siku zote mtu kuna njia ya shortcut na kuna njia ile ambayo ya barabarani. Na hiyo shortcut ambayo alikuwa amepanga kuipita ilikuwa lazima upite kwenye garden ili uweze kutokea ile sehemu ambayo alikuwa anataka kwenda. Kwa hiyo alivyokatisha tu kwenye yale maeneo ya garden, ndo pale mwisho wa SABENA kuonekana akiwa hai. Kwa hiyo siku marafiki zake kule walikuwa wameshafika kwenye ile hotel, wakawa wamekaa sana kumsubiri
Sabina, na walikuwa wanampigia simu lakini alikuwa hapokei, wakawa wanamtumia message akawa hajibu. Wale marafiki zake hawakuona big deal, walijua labda ametoka ameenda sehemu nyingine atatujulisha baadaye. Kwa hiyo marafiki zake Sabina wakaamua kula, wakanywa pale, walipomaliza wakaondoka zao, kila mtu akaamua kurudi nyumbani kwake. Kwa hiyo ikafika Jumamosi ya tarehe 18, watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, kwa sababu ilikuwa weekend, kila mtu yuko nyumbani, hawakuonana marafiki. Kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi, walikuwa wanajua tu labda baada ya muda Sabina atatujulisha kwamba kuna kitu gani ambacho kiliendelea au kuna kitu gani ambacho kilitokea kwa upande wake. Watu wakawa wameendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo ikafika saa 11 jioni, watu wakawa wameanza kwenda pale kwenye ile garden, kwa sababu unajua tena mchana kila mtu anakuwa na mambo yake hapa na pale. Kwa hiyo walipofika kwenye ile garden, kuna kaka mmoja alikuwa anamtembeza mbwa wake, alikuwa anapita naye kwenye yale maeneo ya garden. Kwa hiyo ndo kama unavyojua tena mbwa, kama kuna sehemu kuna tatizo lazima awe anabweka, lazima awe anafanya fujo. Kwa hiyo yule mwenye mbwa akawa anamfuata mbwa wake. Kwa hiyo baada ya hatua 5 au 6, yule mbwa akawa amesimama sehemu na akawa amebweka sana sana. Yule mwenye mbwa akawa amekimbia pale kwenda kumfuata mbwa wake, na alipofika pale ndo akamkuta Sabina amelala chini, na ndo tangia jana alikuwa amefariki, jana usiku saa 2. Kwa hiyo hapo naweza nikasema majira ya jioni ndo watu wakaanza kumuona pale yule binti amelala pale, na yule kaka kwa haraka akanyanyua simu yake kwa ajili ya kuwapigia simu polisi. Kwa hiyo kwa upande wa polisi, bila kupoteza muda, wakafika pale haraka kwenye sehemu ya tukio, wakawa wameangalia hapa na pale na kuwauliza watu waliokuwa pale kwenye ile sehemu ya tukio, wakauchukua ule mwili. Na kwa bahati nzuri naweza nikasema Sabina alikuwa na pochi yake. Kwa hiyo mule kwenye pochi kulikuwa kuna simu yake, kulikuwa na kadi zake. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wa polisi ilikuwa rahisi sana sana kumtambua yule mtu ni nani. Kwa hiyo mida ile ile polisi wakafanya mawasiliano na wazazi wake Sabina, na ndo unajua kwa upande wa polisi siku zote wanasema hakuna jambo gumu kwa upande wa polisi kama kupeleka taarifa za kifo kwa wazazi ama ndugu au jamaa wa mtu ambaye amepoteza uhai wake kwa njia za kiukatili za aina yoyote, kama ni kunyongwa, kupigwa risasi. Ndio hivyo kwa upande wa polisi wakawa hawana budi, walipofika nyumbani kwa kina Sabina wakawapa hiyo taarifa. Kwa kweli kwa upande wa wazazi wake walikuwa wameumizwa sana sana. Kwa hiyo baada ya hapo polisi wengine wakawa wamefika kwenye yale maeneo ya tukio kwa ajili ya kuchukua ushahidi zaidi. Kwa hiyo walipofika pale wakawa wanaangalia kamera za hapa na pale, na ndo kama unavyojua tena jiji la London kuna kamera kila sehemu za CCTV. Kwa hiyo kwa upande wa polisi naweza nikasema haikuwa big deal sana sana kwa kuangalia ushahidi wa aina yoyote. Walipofika pale wakawa wameangalia kamera za hapa na pale, na kusema kweli kila sehemu kulikuwa na kamera kwenye ile garden. Na pia ukiacha kwa upande wa garden tu, hata majumba ya karibu na pale kwenye ile garden. Kwa hiyo walivyoiangalia ile kamera kwa umakini, wakamuona kuna kaka ambaye alikuwa amemfuata Sabina nyuma yake. Pia naweza nikasema kwa upande wa huyo kaka labda, yani mtu ndio hivyo uweze ukajaji, lakini mtu hawezi akafikiria kwamba ile sehemu ni public, watu wapo wengi sana sana, pia kamera ziko kila sehemu, na ndo mtu anaenda pale anafanya tukio la kiukatili kama hivyo. Yani afikiri labda mwisho wa siku anaweza akaonekana, lakini ndio hivyo unajua kuna watu wengine muda mwingine wanashindwa kutumia akili. The 36-year-old had driven to Kidbrooke in southeast London from his home in September last year to carry out a premeditated attack on a woman with extreme violence. He targeted the 28-year-old as she made her way through this park to meet a friend. At this supermarket, video shows him purchasing a rolling pin before returning to his car. It's there he swaps it for a motoring warning triangle. Selamaj used it to strike Sabina 34 times, leaving her unconscious. He then dragged her into a long grassy bank. The prosecution maintains there was a sexual motive. Number plate recognition cameras helped lead detectives to his address, where a search uncovered the shoes he'd been wearing. Blood found on the trainers matched the victim. Multiple pieces of evidence that brought it all together, and in my opinion put Selamaj in a position where he had no alternative other than plead guilty.
Kwa hiyo polisi walivyoiangalia hiyo video na kuifuatilia vizuri, baada ya dakika kadhaa ndo akamuona yule kaka peke yake ametokea kwa upande mwingine wa kamera. Kwa hiyo ndo hivyo polisi wakawa wameingia na hofu kuhusu yule kaka, kwa sababu kwenye kamera moja walikuwa wameonekana wapo wote, lakini kwenye kamera nyingine akawa ametokea peke yake na baada ya dakika kupita. Kwa hiyo polisi wakawa wameichukua ile video, wakaenda kuipeleka kwenye sehemu mbalimbali za taarifa ya habari, wakaisambaza ile video. Kwa hiyo zile video zilivyosambaa, watu wakawa wanapiga simu hapa na pale kwa ajili ya kumtambua huyo mtu. Na huyo kaka wapo kwenye kamera alikuwa anaitwa Kachi Selamache. Kwa historia tufupi ya Kachi, alikuwa na miaka 37 na alikuwa kijana ambaye naweza nikasema kwa upande mmoja ama mwingine alikuwa ni mtu ambaye mtukutu sana sana. Na jambo hilo limethibitishwa na mke wake, kwa sababu kipindi Kachi alichoonekana kwenye hii video alikuwa siku hiyo alikuwa ametoka kugombana sana yeye na mke wake, lakini kwa kipindi hiko walikuwa hawako pamoja yeye na mke wake, walikuwa wameachana. Siku hiyo Kachi alikuwa anamuomba radhi mke wake ili warudiane, lakini mke wake alikuwa na msimamo kutokana na Kachi alikuwa ni mtu ambaye wa hasira sana, na hasira zake zilikuwa inafika kipindi mpaka alikuwa anampiga mke wake, alikuwa anamkaba, alikuwa anamfanyia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo yule mke ikawa imefika hatua alikuwa na msimamo kabisa hataki kurudiana tena na Kachi. Kwa hiyo Kachi kwa hasira zake ndo akaamua kutoka pale, akawa amewasha gari yake, akawa ameelekea kwenye ile garden pale. Kwa hiyo Kachi alipofika pale garden akawa kwa hasira, amepaki gari yake, akawa ameenda kuzunguka kwenye ile garden. Na ndo kama ulivyoona mwanzo wa story kwamba alivyokuwa amezunguka watu 5 au 10 akawa amekutana na Sabina. Na kitu ambacho kinasikitisha kwenye hii kesi, unajua siku zote tumezoea kwamba watu wanaofanyiana matukio au mtu ambaye anafanya tukio ni watu ambao wako kwenye mahusiano, kama kwenye ndoa ama kwenye mahusiano tu ya kawaida. Kwa upande wa Sabina alikuwa wajuani kabisa na huyo kaka, lakini mwisho wa siku huyo kaka hasira zake kaenda kuzimalizia tu kwa mdada wa watu maskini ya Mungu. Alikuwa hajamkosea, walikuwa hawajuani. This is how those that knew Sabena Nessa want to remember her, a smiling and happy primary school teacher. Her murder has left her family, seen arriving here at the Old Bailey, devastated and angry. Another shocking case of violence against women. My sister was funny, lovable, caring. It's been horrendous. It's broken us deeply. We never thought that we'd be in this situation. Like, you would hear this on the news, but you wouldn't hear that it was happening to you. Getting that phone call saying that she's not here anymore just was like the worst case, like a bad dream. And this is the man who murdered her on the 25th of February this year, Kachi Selamache. Kwa hiyo Kachi alivyokuwa ametoa ushahidi kwamba alivyofika pale garden, Kachi alivyokuwa anatembea pale garden baada ya watu 5 ndo hivyo akamkuta Sabina anatembea, ndo hivyo akawa nyuma yake akawa ametembea, baada ya watu 5 au 10 ndo akawa amemkaba kwa nyuma, amemtia roba. Kwa alivyomtia roba akaanguka chini, alivyoanguka chini ndo hivyo alikuwa na hasira zake Kachi. Naweza nikasema hapo kwa upande mwingine labda kuna kitu alikuwa ametumia, kwa sababu mtu hapo haiwezekani mtu ambaye hajakukosea, mtu ambaye hata umjui unaenda kumalizia hasira zako kwake. Yaani ni jambo ambalo mtu huwezi ukafikiria kabisa. Kwa hiyo baada ya kumkaba hapo akamburuza, akampeleka kwenye kichaka kabisa, akampiga na kitu kizito kichwani ili ahakikishe tu kwamba ameshafariki. Na baada ya kuhakikisha Kachi kwamba Sabina amefariki, akatoka zake pale, akapanda gari lake, akawa ameondoka zake. Kwa hiyo ndo hivyo, yani ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo polisi baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Kachi wakaamua kumchukua, kumpeleka polisi. Kwa alipofika kule hakutaka kabisa kuongea. Unajua mtu ukishaenda kituoni inabidi ufanyiwe tena mahojiano upya. Lakini cha ajabu Kachi alipofika kituoni aligoma kabisa kuhojiwa tena. Akawa amekataa, akawa amegoma kabisa kurekodiwa ama kuchukuliwa hata sauti, akawa amegoma kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo wakampeleka mahakamani, na uwezi amini kule mahakamani siku ya kesi hakutokea kabisa, alikuwa amegoma Kachi kwenda kuonana na familia ya Sabina. Kwa hiyo kwa upande wa Kachi alichokuwa ameona kwamba
asimame kabla ya jaji. Unajua watu wengi wanakuwa wanafanya hivyo, yani kusimama kabla ya jaji, kwamba ukisimama kabla ya jaji unakuwa umeikubali ile kesi, kwamba unakuwa umekubali umefanya lile jambo, kwa hiyo hapo haihitaji tena kwenda kusimama kotini. The sister of murdered primary school teacher SABENA NESSA has branded her killer a coward for failing to turn up to his crime in court. Kochi Selamaj attacked SABENA while she walked through a park in southeast London last September. He pleaded guilty to murder in February and has chosen not to attend his sentencing at the Old Bailey this afternoon. Julian Drucker is there for us now. Julian, what has been said in court? Kathy, some hugely distressing details for SABENA NESSA's family to hear this afternoon. She was murdered last September walking through a park. Now, the court heard how her killer used a 2-foot metal traffic triangle as the murder weapon, and then he covered her body in grass. He is Kochi Selamaj. He's a 36-year-old Albanian national who drove up from Eastbourne on that day to carry out a premeditated attack on a woman. He had earlier been spurned by his ex-wife. He declined to attend today's sentencing hearing, preferring to stay in his cell. He's been moved, we were told, to Broadmoor High Security Psychiatric Hospital for a mental health assessment. Victim impact statements were read out in court today, though in his absence. They were still directed at him even though he wasn't there, and a statement was read out on behalf of SABENA's parents. Now, they said, "You had no right to take her away from us in such a cruel way." The moment the police officer came to our house and told her she was found dead, our world shattered into pieces. How could you do such a thing to an innocent girl walking by, minding her own business? You are not a human being, you are an animal. A hugely difficult afternoon for members of her family who were here in court. Selamaj pleaded guilty earlier this year. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini watu wengine, au naweza nikasema kwa upande wa wazazi, walikuwa wamekasirika sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasema hiyo kama kutokuwa na heshima kwa yule mtu ambaye umemtoa uhai. Lakini ndo hivyo, kwa sababu mtu ameshakubali ile kesi kwamba amefanya lile tukio. Kwa hiyo mpaka hapo naweza nikasema kesi ikawa imeisha, kwamba hakimu akawa amehukumu tu hiyo kesi, na Kachi akahukumiwa miaka 36. Naweza nikasema hapo kama haki imetendeka, japokuwa alikuwa amekataa kuja pale kwenye ile court, lakini naweza nikasema haki at least imetendeka. Okay guys, hapo ndo mwisho wa video yangu ya leo. Natumai utakuwa umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Ningependa tu kuambia kama kuna kesi unaijua imetokea sehemu yoyote ile, na kuomba niandikie message hapo chini ili niweze kuiangalia na niweze kuifuatilia hiyo kesi, ili niweze kuja kuwapa hapa habari iliyokamilika. Okay guys, kama bado hujasubscribe basi na kuomba fanya hivyo hapo chini ili uweze kuwa sambamba na mimi kila ambapo unapoposti video yangu mpya. Okay guys, asanteni sana na kwaherini.